الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله، إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina kilichoandikwa na Sheikh Al-Marhum Al-Alim Al-Allama Yahya Muhyiddin Yahya bin Zakaria bin Sharafuddin An-Nahwi An-Nawawi. Na leo tuko katika Babul Ithar wal Muwasat. Babul Ithar wal Muwasat. Maneno haya mawili ni maneno yametumika katika dini zaidi kuliko katika mambo mengine kwenye lugha ya Kiarabu. Hili neno ithar na neno muasat. Ithar manake kupenda zaidi la kheri limkute mwenzio. Ndio ithar. Neno moja lakini lina maana ya sentence. Kwa maana wewe unaweza kujitoa mohanga ukakosa, lakini mwenzio afanyeje? Apati. Na hili gumu kwa kweli, gumu sana. Linaweza kutokea katika baadhi ya maeneo. Wazazi wanakuwa na nyoyo hizo mara nyingi. Mzazi anaweza kusamehe akapata mwanae. Tumevamiana. Ipo hiyo. Mara nyingi kwa wazazi inajitokeza. Lakini wako wazazi wengine nao siku hizo wamekuwa wana roho za ajabu sana. Siku moja nilipewa sadaka fulani nitoe za hizi pipi za vijiti. Tunaita peremende ya kijiti, si zamani tukiita. Siku hizi watu wamezoea kusema pipi ya kijiti. Sasa mwenyewe aliyezileta zile alikuwa anataka ombee dua na nini, alafu wapewe watoto wadogo tu. Basi mimi nikawapa watoto wadogo. Mtoto mmoja kurudi kwa mama yake, yule mama yake kamnyang'anya akaanza kuila yeye. Mtoto anakuja analia, "Shepta, pipi yangu mmenyang'anywa." Kakunyang'anya nani? Mama. Nikafikiri labda mama yake kamnyang'anya kuwa anamwekea. Mimi nikatoka twende kidogo kidogo. Kufika mama yake anaifyonza na kula selepi. Kamnyang'anya mwanao, yani kaona yeye ale mwanao asipate. Du, na mama wenge kuwa baba tukasema wanaume wana roho mbaya. Kumbe wanawake nao zao zinataka kupakwa rangi siku hizi. Zimekuwa mbaya zaidi kuliko zetu. Hasa ithar ni ile hali ya kumpendelea mwenzako zaidi kuliko wewe. Tuko tunaijua sana kutoka kwa wazazi wetu. Wazazi ndio wanasamehe wao. Siku ya sikukuu mzazi kama hana pesa, hanunui nguo mpya, anawanunulia watoto yanavaa zile za zamani. Anafua nini basi? Anavaa zile za mecha kwa mtu mzima, nishakula chumvi nyingi basi. Siku hizi wazee nao wanashindana na watoto katika kuvaa vizuri siku za sikukuu. Ana hiari amnyime mwanao yavae yeye apendeze. Wako wengine namna hiyo. Sasa katika dini hili ni eneo kubwa sana. Sio tu baina ya wazazi na watoto, hata baina ya watu waislamu wenyewe kwa wenyewe. Ifika mahala mwingine aone bora mwenzangu apate, mimi hata kama nitakosa. Sasa ni daraja kubwa hili la imani na vitendo atalisema. Amaru mkonda mbali kidogo, mkumbuka mengi. We kubwa mwenzangu, utani hadisia mengine tukipata nafasi, tukikutana. Umevuta kumbukumbu za huko? Hata siye mashekhe wakati mwingine. Kwenye shughuli shekhe anaingia jikoni, anapeleka ndoo. Eh bwana, humu tia pilau nyingi na nyama nyingi. Shekhe, lakini watu watakosa. Ah bwana, mimi ndio shekhe mlionita kwenye chundi hapa. Jaza hapa. Linatangulia nyumbani. Halafu anakaa kitako. Kwenye mweupe kala na kwenye pilau kala. Hana miko. Hiyo ithari ikiwa tunaikosa sie mashekhe, tena watu wengine itakuwaje? Hatari. Walmuwasatu. Na kuwezesha. Kumwezesha mwingine afanye jambo. Ndo muwasati. Siku hizo wanatumia uwezeshaji. Kuna idara uwezeshaji, wizara uwezeshaji, au kuna mipango ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, siyo makundi maalum. Lakini ukichunguza sana, mara nyingine inakuwa ni maneno tu. Ukienda kwenye vitendo, wakati mwingine unakuta maneno yaliyosemwa ni mengi kuliko kile kilichotendeka.
na wakati mwingine kuna sababu za ziada katika hali kama hiyo. Hataki kuingia sana huko, itakuwa tunafanya tathmini za kisiasa. Lakini uwezeshaji manake kumfanya mwenzako aweze kufanya mambo ambayo yalikuwa yanamshinda, sasa unamsaidia kumjengea uwezo, ikiwa ni wa kifedha, ikiwa ni wa kitaaluma, hana elimu unamsomesha, ikiwa wa ujuzi wa kazi unampeleka kwenye kozi, unamfundisha, jambo nako ni kumwezesha kule kwa namna moja au nyingine. Na hili nalo siku hizi limekuwa ni jambo, sijui tunalichukulia vipi. Unakuta mtu hodari kwa kukosoa, tunasema bingwa wa kukosoa, lakini pocho kwa kurekebisha. Sijui tumefahamiana? Bingwa wa kukosoa lakini mbumbumbu. Watu wa bara tunatumia zaidi mbumbumbu, sisi tunatumia pocho. Mbumbumbu wa kurekebisha, pocho wa kurekebisha. Yaani yeye kazi yake kutafuta dosari aziseme tu, haya hizo zile dosari tunazirekebisha vipi? Ah, mimi sijui, lakini yale ni makosa. Sasa yeye anakuwa kama vile daktari yule kwambia wewe unaumwa na ugonjwa wako ni kadha, hapo kumuliza dawa asema hatuna dawa zako wala tujui unatibiwa vipi. Wewe unakuwa daktari wa aina gani? Wakukueleza tu wewe kwamba una matatizo, lakini kukusaidia kuyaondoa matatizo hayo hana uwezo wa aina yote. Huyu daktari wa maana ana maana gani huyu? Sasa ndio jamii yetu utafanya kazi we, na wallahi nataka kukwambia sisi tunaofanya kazi zaidi ndio tunaokosolewa, na wale wasiofanya kazi wala wakosolewi. Kwani kama mtu hajui kuimba utamjuaje? Si mpaka apande kwenye jukwaa alafu akosee kuimba useme yule hajui? Kama angekaa kitako haimbi ungejua kwa hajui kuimba? Kwa hivyo sisi kama hatufundishi hayaonekani makosa yetu. Tungeacha kufundisha hakuna mtu angetukosoa. Lakini mkosoaji sasa anafanya nini? Yeye anafundisha, yeye anarekebisha, au kazi yake kutafuta dosari tu? Ikiwa kazi yake ni kutafuta dosari, hakuna atakayesalimika hata mmoja duniani. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Twendeni mbele, sisemi mengi ikaonekana najitetea. Nataka kufundisha jamii. Sijitetei, mimi sikatai binadamu nakosea na sikatai kukosolewa, lakini nasema wasiwe mabingwa wa kukosoa, mapocho wa kurekebisha. Qala Allah Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanawapendelea wengine kuliko nafsi zao wenyewe hata kama nao wanayo mahitaji maalum. Aya hii tulisema moja ya sababu nuzuli zake ilikuwa kali sana, na yako matukio ya masahaba yaliothibitisha kuwa walifikia hatua ikawa mtu anampendelea mwenzake kheri, ingawa na yeye anaihitaji ile kheri, lakini anatamani na mwenzake ifanyaje imfike. Na hiyo ni daraja kubwa sana masahaba walifika. Tumeiona mpaka katika suwarum min hayati as-sahaba, maisha ya baadhi ya masahaba alipotoa, anatuelezea mwandishi, tukaona visa mbalimbali vilivyoonyesha kuwa wamefika daraja kama hizo. Waqala Ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa yutimuna taama, na hulisha chakula, ala hubbihi, juu ya kukipenda kwake, wanalisha miskinan wa yatiman wa asira, masikini, yatima na mateka, mtu aliyetekwa nyara vitani ambaye baadaye anakuja kuwa mtumwa. Kwa hivyo kwa maana nyingine na mtumwa, wanalisha maskini, yatima na wanyonge kama vile watumwa. Neno kubwa apiga mstari, ala hubbihi, kama ilipokuwa neno kubwa kwenye aya iliyopita, ala anfusihim, kule wanawapendelea watu zaidi kuliko nafsi zao wenyewe, ingawa wao wanahitaji vile vitu lakini wanawapa wale wengine. Na hii hapa, wayutimuna taama, wanalisha chakula, ala hubbihi, pamoja na kwamba wao wanakipenda chakula kile. Sio anakulisha mtu kitu asichokipenda. Natoa mfano huu samani sana, na sikusudii kusema watu wa jamii fulani. Tulikuwa na jirani zetu sisi mahala fulani wa jamii ya Kihindi. Ukisikia unaitwa kwa asubuhi, salamu, kuje baba, unakwenda kupika iko chakula lakini ya jana hii, kule kidogo baba. Ukisogelea pua inakwambia we usijaribu. Harufu tayari imeshaanza kujitokeza kuwa chakula hiki si tena chakuliwa na binadamu, kiliwe na wadudu au wanyama. Lakini kilipokuwa kinatokota, kilipokuwa cha moto, kilipokuwa kitamu, walikuwa hawakukumbuki. Kilipokuwa haribika, ndio wanafanyaje?
wanakuletea. Kwa hivyo sio yutimuna taama ala hubihi, wanalisha chakula juu ya kwamba wanakipenda, wao hawakipendi tena. Mtu kavaa nguo we mpaka imekuwa inachujuka, inatoka rangi, au mpaka ishakuwa inachanika, kaitia viraka, ndo anaitoa kumpa mtu mwingine. Hii si ala hubihi, pamoja na kuipenda kwake. Sisemi lazima utoe kitu kipya, lakini ukimpa mtu kitu kidogo, iwe na wewe unakiona kina thamani kwako. Tumefahamiana? Walastum bi akhidhihi illa an tughmidhu fi, isiwe na nyie kama mtapewa hamwezi kupokea hicho mnachokitoa, labda kwa kukifumbia macho. Na kufumba macho pale iko wazi, sio manake unapokea kwa kufumba macho hivi. Kufumbia macho ile maneno ya Kiswahili unafanya kama vile utaki kusema, ah basi nimeliona ile jambo nikalifumbia macho, yani kalifanya kama silioni. Sio kufumba macho katika maana ya kwanza tukumidhu fihi hivi. Na siku zote ninasema katika Qur'ani, sisi wengine tunachukua maana ya kwanza, maana ya pili, na wakati mwingine hata maana ya ngapi, ya tatu. Na unaweza kukuta aya ukichukua katika maana ya kwanza haileti mantiki ile kusudiwa, mpaka uende kwenye maana ya nini, maana ya pili. Si waswahili tunasema, viongozi mambo mnayaona haya mnayafumbia macho. Sasa kama wanayafumbia macho, wanayaona vipi? Maanake ndani ya sentence moja umeleta contradiction, mgongano. Mnayaona, mnayafumbia macho. Sasa wakiyafumbia macho watayaona vipi? Kuyaona ya kwanza ni hakika kwamba wanaona kwa macho yao, kuyafumbia macho kwa ya pili maanake hawayajali, hawayashughulikii. Iko wazi kama ya mbuzi, haikustiriwa, kila mtu anaiona maana yake. Lakini basi ubishi tu. Twende ala hubi miskinan, wanamlisha maskini, wa yatiman, na yatima, wa asira, na mateka au mtumwa. Kwa maana ya sasa mtu ambaye hana means, hana njia za kupata riziki katika jamii. Inawezekana huko kwao alikuwa ana ujuzi wa kutosha, alikuwa na cheo, lakini huko aliko ameharibikiwa. Au anawezekana kwamba ana kila kitu, lakini maisha yamempiga chenga, hajapata kazi. Yote yanaingia katika maana hiyo ya asira, yani ni muhitaji tu ambaye yuko kwenye mazingira magumu. Al-ayat, aya ziko nyingi katika jambo hili, lakini mwandishi kaamua kuchukua hizi mbili kwa sababu ziko wazi zaidi katika somo ambalo anafundisha, na hazitaki kuzunguka sana katika kuzitolea maelezo. Kwa hivyo kaamua kuziweka, lakini kama utakwenda kwenye Qur'ani utakutana na nyingine nyingi zitakazojaza maana hii. Na madhumuni ya mwandishi wa kitabu zaidi kuzungumzia hadithi na sio aya. Kwa hivyo utaona anaanza kutitirika kwenye hadithi kama ninavyosema. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala inni majhudun fa arsala ila ba'd nisa'ihi faqalat والذي بعثك بالحق ما عندي الا ماء ثم ارسل الى اخرى فقالت مثل ذلك حتى قلنا كلهن مثل ذلك لا والذي بعثك بالحق ما عندي الا ماء فقال النبي صلى الله عليه وسلم من يضيف هذا الليله فقال رجل من الانصار انا يا رسول الله فانطلق به الى رحله فقال لامراته اكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي روايه قال لامراته هل عندك شيء قالت لا الا قوت صبياني قال فعلليهم بشيء واذا ارادوا العشاء فنوميهم واذا دخل ضيفنا فاطفئ السراج واريه اننا ناكل فقعدوا واكل الضيف وبات لكن كwangu limewekwa karibu ile neno takiwa liachishwe mbali kidogo وبات طاويين فلما اصبح غدا على النبي صلى الله عليه وسلم فقال لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليله متفق عليه. Nimeisoma yote hadithi hii pamoja na urefu wake kidogo ili tuweze kuifahamu kwa mtiririko mzuri. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwe radhi, amesema jaa rajulun, alikuja mwanamume mmoja,
إلى النبي قمتم صلى الله عليه وسلم فقال أكسم إني مجهود نمبر 3 ميكاني عندكي أشيني مجهود مناك نيني أصابني جهد ومشقة وجوع ميمي نمزديوة وانجا ndio majuhud manake nishazidiwa kwa njaa au kwa lugha nyingine sijiwezi kwa njaa sijiwezi kwa njaa niko taabani fa arsala akatuma mjumbe mtume sallam ila baadhi nisai kwa baadhi ya wake zake faqalat wakasema والذي بعثك بالحق تنعapa kwa ule ambaye akakutuma kwa haki kwa mtume wewe mahindi ila mau mekwangu hakuna kitu isipokuwa maji tu anapeleka mjumbe kwa mke wake au wake zake waseme kuna nini huko nyumbani ili kiletwe cha chakula mke anajibu anasema mimi sina isipokuwa maji mundani kwa na nyumba za mtume salam nazo zilikuwa ziko hali mbaya na kuna kipindi Madina iliingia ukame Kwa hivyo likuwa kila mtu anahangaika, anahangaika akikwama, kimbilio lake kwa mtume. Sala salamu, kwa mba labda mtume atakuwa na kitu. He, khatari. Suma arsala ila ukhra, kisha akapeleka ujumbe kwa mke mwingine, alikuwa na wake wengi. Fakalat mithla dhalika. Na mwanamke huyo mwingine naye akasema vile vile, mfano alivyosema mwanzo. Hamna chochote umundani, zaidi ya maji tu. Hatta kulna kulluhunna. Mpaka wakasema wote hao wake zake mithla dhalika mfano hayo la walladhi ba'athaka bilhaqi hapana na hapa kwa yule aliyekutuma haki ma inda ila ma'un sina isipokuwa maji kila mwanamke alijibu hivyo nyumbani kuna maji tu chakula hamna faqala an-nabiy sallam mtume sallam akasema kuambia masahaba waliokuepo man yudhifu hadha nani atakayempa ugeni huyu al-laila tausiku huu Mana ngoma ilikuenda paka lishai. Kwa hivyo nani usiku huu atake mpa ugeni. Na tangu zamani na mpaka leo maskini. Kula yake ya maana inakuwa usiku. Kwa sababu mchana ndo anahangaika wewe. Alafu usiku ndo anajua kwamba hapa. Pana kitu au hapana. Hapana kitu. Pana matumaini. Tena mnapiga. Hapana matumaini. Mnalalia miayo. Mpaka asubuhi. Kasema usiku huu nani atakayempa ugeni huyu faqala rajulu min al-ansar akasema mtu mmoja katika watu wa Madina ana mimi ya Rasulullah ewe mjumbe Mwenyezi Mungu ndiye nitakayempa ugeni wamemtaja huko chini kwamba anatajwa kuwa ni Abu Talha ndio aliyosema hivyo katika watu wa Ansar na mara nyingi anakuwa ni babake Anas bin Malik wa kumlea ndio Abu Talha al-Ansari maarufu lakini inaweza kuwa ni mwingine anaweza kuwa ni huyo labda ukenda kwenye masharia anaweza kukuhakikia kwa ni nani akakuhakikishia kwa Abu Talha al-Ansari babake wa kambo Anas bin Malik haya kwa hivyo akasema mmoja katika watu wa Ansari mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu famtalaka bihi ila rahlihi akaenda naye kwenye virago vyake yani kule anakokaa ndo manake au kule anakoishi faqala limratihi akamwambia mkewe akrimi mkirimu Dhaifa Rasulillahi huyu ni mgeni wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwatin na katika mapokeo mengine qala limratihi alimwambia mkewe hal indaki shay'un je una chochote qalat la akasema hapana sina kitu illa kuta subiani isipokuwa chakula cha watoto wangu. Kwangu mimi haikuandikika vizuri isubiani lakini nimesoma kwa uzoefu ndivyo ilivyoandikwa. Subyan talqilu subyan anayo wengine nasema subyan bidhammi asadi ikitiwa dhammi sadi subyan mara nyingi wamejenga mazoea ya waganga kuwa ni jini hilo linaitwa subyani jini la watoto au mama watoto linaitwa jini subyani eh lakini subyani maana yake ni watoto wadogo sio maana yake jini hayo ni maneno tu ya kiganga illa kuta subyani isipokuwa kijio au chajio cha watoto wangu yani chakula watakachokula usiku watoto na nimekwambieni jamii zile zilikuwa zaidi zinakula wakati gani usiku kwa ndo chakula cha maana hicho kama ni mpunga kama ni mikate kama ni ugali jioni kala akasema fahalilihim bi shay wababaishe kwa jambo lolote au watoto wababaishe kwa jambo mume anasema wababaishe kwa jambo lolote watoto wa idharadul asha
na wakitaka kula chakula cha usiku fanawimihim walazim, hakikisha wanalala, wache walale na njaa kwa leo, tumlishe mgeni wa mtume sallallahu alaihi walazim. Wa idha dakhala dhaifuna, na akiingia tu mgeni wetu kula chakula, fa atfi isiraja, fanya ujanja uizime taa, iwe kiza, hatuonani wakati tunapiga matonge, asijulikane nani anakula kingi. Wa arihi, na muoneshe mgeni wetu anna anaakulu, kama kwamba sisi tunakula, kumbe sisi tunapiga soga tu, anakula peke yake. Umefahamu ujanja huo? Fakahadu wakaka kitako, wakala dhaifu, akala yule mgeni. Wabata, na wao wakakesha, tawiyaini wamejikunja kwa njaa, matumbo yanauma. Falamma asbaha, alipoamka, ghada ala nabi, alikwenda mapema kwa mtume salam, fakala akasema, laqad ajiba Allahu min sani'ikum, Mwenyezi Mungu kavutiwa na kitendo chenu wewe na mke wako, bidhaifikuma, kwa huyo mgeni wenu alailata usiku ule uliopita. Kwa Mwenyezi Mungu akampelekea wahi mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia hawa jamaa wamelala wao na njaa, lakini mgeni kala. Ndio wengine wanasema hii ndio sababu ya kuteremka hii, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajiumiza wao kuwanufaisha wale wanaowasaidia, ingawa na wao wana mahitaji yale yale. Ile daraja kubwa mimi silifiki, mimi nitakula kidogo, siache kabisa ale mgeni, nitapiga pia kidogo, lakini naye nitamwacha ale, lakini kwa niache kabisa nilale na njaa ale mgeni, mimi sie katika hao nakutangazieni kabisa. Eh, lakini nitafanya kitu kidogo, labda tutagawana hivi au nitampa kingi kuliko mie, lakini kuacha kabisa tena mie sifikii daraja hili. Nyie mkifikia jaribuni, wanafunzi wangu. Na 10,000 tuna shida sote, mwisho nitaigawa 5,500 nikupe, lakini nikakupe 10 mie sina kitu. Hayo sifanyi, amaru sinjaribu bwana, sifanyi hivyo. Nitafanya kwa kadri ya uwezo, lakini hapa walisogea mbele kwa kiwango hichi mpaka aya ikawa sifa. Na hadithi hii ni mutafakun alaihi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Ndio ile maana ya al-ithar tuliyosema pale mwanzo, kuwapendelea kheri wenzako kuliko we mwenyewe unapojipendelea. Tumeelewana? Wa anu na kutoka kwake tena Abi Huraira. Qala kasema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallam, ta'amu al-ithnaini kafi al-thalatha wa ta'amu al-thalatha kafi al-arba. Mutafakun alaihi. وفي رواية لمسلم عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال طعام الواحد يكفي الاثنين وطعام الاثنين يكفي الأربعة وطعام الأربعة يكفي الثمانية. زيكم بيلي حديث هذا. حديث يا كوانزا ينسيما كتوكا كواكا بي هريرة مقام يراضي أمسيما مجمبا من يزيم رحمنا ما نزيم شكيه طعام الاثنين شاكولة شواويلي كافي الثلاثة كنا واتوشا واتاتو كوفاكي ونغزاكا مولا يسيوا كيرو. Lakini hili nalo linataka kujadiliwa kidogo. Inategemea kilivyopimwa hicho chakula. Inaonekana wakipimiwa watu wawili chakula cha kushiba, akitokea mtu wa tatu hawezi kuwadhuru sana. Siku ile tu itakuwa dozi yao imepungua. Tumefahamiana? Wa ta'amu thalatha, na chakula cha watatu kafil arba'a, inaweza kuwatosha wanne. Kwamba kikipakuliwa chakula cha kushiba watu watatu, akija wanne hawezi kukidhuru. Lakini nategemea kilipopakuliwa. Kama unapakua chakula kibaniani, haiwezekani. Baniani manake kwao kila chapati moja ni kichwa kimoja, na kisahani cha chai dengu, basi dengu ndani ya kisahani cha chai na chapati moja kila moja. Sasa ukimwingiza wa pili hapo ni nusu chapati. Ukimwingiza wa tatu thuluthi chapati. Ukimwingiza wa nne kota, robo chapati. Lakini kwa hao watu wa mashamba wanapakua chakula vizuri sana. Siku moja nilialikwa shamba moja, sihitaji jina lake, kwenda kutoa mawaidha. Katoa mawaidha vizuri sana, ilikuwa baada ya dhuhuri, nikamwambia mzee kidogo pana chakula cha mchana, alafu tutapumzika kidogo na alasiri utatoa tena. Kasema sawa. Kufika bwana naambua chakula hichi kwa ajili yako peke yako. Nimeletwa sinia ya ugali wa muhogo. Hey, ukimwambia kuku aruke haruki, dude la kulikweli. Hivi limesimama juu. Na bakuli la mchuzi wa pweza kama hivi. Nikasema, hii chakula cha watu wangapi? Ambwa,
chako peke yako kwa nisema si mashehe tukiwalika ndio tunavyoandalia ngambe mimi si shehe huyo ukubwa apua si wingi wa mafua mimi na tumbo kubwa lakini si kiasi hicho eh punguzeni kidogo kwanza nile robo alafu ndatazama kama nitaweza ah kumbe wewe shehe huli sana eh ngambe haya si sana tumefahamiana sasa inategemea watu wa aina gani ahlul kadi watu wa kazi za usumbufu wabebaji wa mizigo bandarini watu wa pwani wavuvi wanaochezea upepo wa baridi sifanye mchezo na kula anakula pishi na anaitoa pishi vile vile kutoka tumboni anaingiza pishi akitoa pishi akikaa kitako analimwaga dude mpaka mwisho anamalizia kwa kukuruku anga anakuja juu mpaka mwisho anarukuu ndo limekwisha tuta kamili kwa hivyo anapiga pishi na toa pishi sio mchezo sasa itategemea chakula cha wawili ni akina nani hao wawili tumefahamiana lakini ukichukua wastani wa malaji na mtu mcha Mungu anaendesha ibada zake vizuri ndo anautumia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndo anakula wastani ili apate nguvu za kufanya ibada asiwe mchofu sana kwa hiyo utachukua watu wanaokula katika ule wastani wa kula sio ulaji ule wa kushindana tumefahamiana kwa hiyo katika wastani wa kula kinacholiwa na watatu kitatosha wanne muttafaquna alayhi kimafikiwa na Bukhari na Muslim wa fi riwayati na katika mapokeo mengine ni muslim ya muslim an jabir kutoka Jabir radhiallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wasallam qal kutoka mtume sallallahu alayhi wasallam amesema taamul wahid yakfi lithnain chakula cha mmoja kinatosha wawili wa taamul ithnain yakfi arba na cha wawili kinatosha wanne wa taamul arba yakfi thamania athamania na cha wanne kinawakutosha wanane kwa hivyo kama ni chakula cha kushiba basi wakitaka kugawana cha mtu mmoja kitatosha wawili kwa hivyo mmoja kwa wawili ile shibe yako iwe wastani wake ni kuwa akitokea mwenzio ana njaa mnaweza mkala nyote ndio shibe yako hiyo hapo isiwe tena wakitokea watatu wawili wenye njaa wanaweza kula kile kile chako na nyote mkashiba itakuwa wewe sasa ni mlafi tumeelewana kwa hivyo kwa hisabu hii mtume salama anasema mtu mmoja akishiba iwe kala chakula cha watu wawili akiwaje shiba iwe ndo kala chakula cha mtu mmoja yani hisabu zake zende namna kama sio tena wewe shekhe kwenye maulidi sinia ya watu wanne ya pilau unaikata peke yako ongeza na nyama ongeza na mbototo na kachumbari bakuli lije peke yake na juu shijagi zima alafu usahau na maji chupa kubwa eh bana wewe cha wanne hicho unakitia peke yako tumboni halafu wewe ndo shekhe pana hatari kidogo tumefahamiana kwa hivyo angalau kile cha mmoja kiweze kuliwa na wawili na cha wawili kiweze kuliwa na wanne hapo ni wastani mzuri katika kula chakula wa anabi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala bainama nahnu fi safarin ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam idh ja'a rajulun ala rahilatin lahu faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimalan faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana ma'ahu fadlu dhahrin fal yu'id bihi على من لا ظهر له ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل رواه مسلم كتوك أبي سعيد الخدري رضي الله عنه صحابة ويقال مثلا بينما نحن إلي بوكو أسيس إي بينما إكيجا كتك نمنعين بيلي كاجا ضميري manake ilipokuwa hilo ni tukio ilipokuwa sisi fi safarin tuko wapi safarini ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam tukiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam idh jaa rajulun ghafla akaja mtu idh jaa rajulun ghafla au mara moja akaja mtu ala rahilati juu ya mnyama kipando lahu chake فجعل يصرف بصره اكانز kuzungusha mtazamo wake yaminan wa shimala kulia na kushoto yani akaanza kutazama huku na huku kama vile anakagua anatafuta kitu faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumesema akasema man kana ma'ahu fadlu dhahri ataikuwa miongoni mwenu ana salio la mgongo manake ana salio la mnyama ana mnyama zaidi ya mmoja wa kupanda falyu'id bihi basi na amuandae kwa ajili yake yani amtoe
akafanye kazi kwa wengine. Inaonekana kuna upungufu wa wanyama huko katika hili kundi letu. Kwa hivyo kaja mmoja kutoka kundi jingine, anatizama kama mtu ana farasi wawili, ana ngamia wawili, ana nyumbu wawili, aombe msaada mmoja akafanye kazi kule, kwa sababu kuna watu wanapakiana wawili wawili, watatu watatu kwenye mnyama mmoja. Kwa hivyo atakayekuwa na salio la mnyama au chombo cha kupanda amuandae kumtoa. Alama la dhahara lahu, kwa yule ambaye hana mgongo wa kupanda, yani hana mnyama wa kutumia. Wa man kana lahu fadlu min zadi, na atakayekuwa na salio vile vile la matumizi, chakula na mikate ya kutosha, ana nyama za kutosha, asaidie. Inaonekana huko pia kuna upungufu wa chakula. Faliyad bihi, na andaye. Alama la zada lahu, kwa ambaye hana matumizi. Fadhakara min asnafil mali, akataja aina mbalimbali za mali. Mwenye maji mengi atoe maji, mwenye viatu pea mbili atoe, eh? Kwa sababu inaonekana kwenye upande mwingine kulikuwa kuna upungufu wa vitu mbali mbalimbali. Madhakara alipovitaja, hata raaina, mpaka tukaona anaula haka li ahadi minna fi fadlin, kwamba ana haki yoyote katika sisi kuwa na akiba au kuwa na salio. Katika hali ile, ilikuwa kila mtu awe na kile chake tu cha kutumia, kilichozidi ampe nani? Ampe mke. Ilifika hivyo. Kwa hivyo wakati wa mahitaji kama haya kwenye safari, hasa wakati wa jihadi, Mtume salamu alikuwa anahakikisha panatokea mgawanyo wa vitu na maslahi, ili kila mtu aweze kupata, afanikishe jambo lile vizuri. Hata kama kilikuwa chako, utaambua ndio sadaka yako, sasa umsaidie mwingine ili muweze kufika. Tumevamiana. Kuna baadhi ya watu mwezi Ramadhani anatoa kofia. Anazo, kuna watu wana kofia 10 kofia anazo. Kwa hivyo ikifika Ramadhani, mwingine anasema ah, Ramadhani watu kuja matarawehe, wengine hawana kofia, anawapa watu kofia. Misikiti ya Hanafi mingi sana mpaka huko nje ina kofia, sasa zimewekwa mle ndani. Ukifika unachukua unavaa unasali, ukimaliza unaiacha pale pale. Lakini siku hizi ndio wameweka walinzi, kwa sababu Waswahili akina sisi akiingia anaweza kuvaa kofia, akitoka haivui. Yeye anajua kuvaa tu, kuvua hajui. Kwa hivyo anaingia anavaa, akitoka anaondoka, anaondoka naye. Wao wameziweka pale kwa ajili ya mtu ambaye hana kofia, akija pale avae asalie. Tumevamiana. Kwa hivyo ukishakuwa na vitu vya ziada na ukaona wenzako hawana, hasa katika jambo la kheri, basi unatakiwa utoe na kuwapa. Ndio muasatu ile tuliyosema kuwezeshana. Ule uwezeshaji kule katika hili kusema al-itharu wal muasatu. Kuwapendelea zaidi wenzako kheri na kuwawezesha nao watekeleze ile jambo la nini? La kheri. Bala letu sisi kwenye utekelezaji, inaweza kuwa mahala panatolewa chupa za maji tu. Basi kwa mwana mtulete, akishakupewa anaitia kwenye mfuko wa kanzu. Anapita mwile, lete maji wewe. Anachukua anaitia kwenye mfuko wa kanzu. Lete! Yeye anachukua chupa tatu. Na kuna wengine wamekosa. Tunazo hizo katika baadhi ya misikiti. Hapa kidogo watu wakali. Mpaka msikiti wakati mwingine unasema, "Oh, ule msikiti si nini?" Lakini kuna mambo tunawaunga mkono. Kama hamjawa wakali katika mambo ya shughuli, tutapata fedheha. Katika hili tunaunga mkono timu ya msikiti huu. Kuna mambo fulani wanakuwa wako very serious hapa msikitini. Umenifahamu vizuri? Kuna mtu zinapitishwa sambusa anataka chukue tatu. Chukua moja, ikizungushwa round ya pili utachukua ya pili. Wewe umeambiwa moja, chukua moja, tatu za nini? Zamani sisi tulikuwa tuna uhuni wa zamani, wahuni wa zamani watakwambia wakukata halua. Mpaka wanatafutwa watu wengine marehemu, kina Magirisi, kina nani, wasimamie ukataji wa nini? Wa halua kwa wahuni. Na Njemba, kina Dachi na wenzake wanakaa mwisho kule, kama unavyokaa huko msikitini. Pamoja na Al-Bahari na Kazoba na wenzake zama zao. Wakishakaa nyuma kule, hawezi kupelekwa mtu mikono yake legelege. Watu wawili wanamaliza kombe moja. Wanaianzia juu, wanafanya mazoezi vidole vyao kwenye lami moto, wanazipiga vitaa, wanarudisha. Vidole vina masuguru. Likipitishwa kombe, anaigusa juu pa, ukilivuta, kavuta, mmechana tambara, dude linaninginia mpaka kwenye bega, pa, anatoa mfuko wa plastiki analitia, anasubiri raundi ya pili. Paka patikane bingwa wa kurusha, kuna mbinu ya kurusha, ukigusa sipo yeye na kupiga kwa kwenye sahani kuku kwa chini kwenye ganja, tap,
unaondoka na mafuta. Anakambia ramba vidole. Uyo, anaendelea. Yalikuwepo hapa zamani mambo hayo. Sasa hivi yamepungua pungua tu. Mimi nakumbuka kwa umri wangu tu wa miaka 54 naelekea 55 na yakumbuka mjini. Hapa mjini yalikuwa yanajulikana. Na wakataalua mabingwa walikuwa wanajulikana maarufu hapa kwa uhuni tu. Sasa hatutaki mambo hayo sisi. Sasa hivi imekuwa kidogo hakuna ulimbukeni huo na ustaarabu, lakini bado kuna watu wanataka kuleta uhuni. Hata katika msikiti huu mimi nafurahi sana. Uongozi uko kidete. Ukileta uhuni utafanywa uhuni kuliko leo kuja nao. Ili urudi na adabu zako. Siku ya pili ukae na uzu na tayamam ikusaidie, ukitenguka uzu tayamam ifanye kazi. Kwa nini tufanye uhuni wakati tuko katika dini bwana? Ustaarabu unatakiwa. Tumefahamiana? Turudi kwenye somo. Wamenichokoza. Kwa hivyo akataja mambo mengi hayo paka tukaona sisi kwamba bora mtu asiwe na sababu. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu anna imra'atan ja'at ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi burdatin mansujatin. Ndio mansujatin, baada ya mimi kuna nuni eh, kitabu changu akijawa na nukta nzuri. Mansujatin faqalat nasajtuha bi yadi li aksuha fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li aksuha. He, katumia kiarabu kizito hicho. Tutakisema. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muhtajan ilayha fa kharaja ilayna wa innaha izaruhu fa qala fulanu uksuniha ma ahsanaha fa qala na'am fa jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil majlisi thumma raja'a fatawaha thumma fatawaha aw fatawaha fatawaha bila shadda thumma arsala biha ilayhi fa qala lahu al-qawm ma ahsanta labisaha an-nabiy. Hi kwangu hii nabii hapa imeandikika katika namna ya ajabu sana. Labisaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muhtajan ilayha thumma sa'altahu wa 'alimta annahu la yaruddu sa'ilan fa qala inni wallahi ma sa'altuhu li albasa inma sa'altuhu litakuna kafani qala sahlun fa kanat kafanuhu rawahu al-bukhari. Hadithi hii tena inajenga hoja ile ile imara tunaoisema siku zote kwa sahaba, mitazamo yao si kama sisi. Maumbile yao ni kama sisi. Watu kama sisi, kutoka utosini mpaka nyayoni ni wale wale kama sisi. Kwa maumbile, kwa fikra, kwa nini, lakini ukifika kwenye suala zima la imani na utekelezaji wake wametuzidi kupita kiasi. Hebu tuende na hadithi hii halafu tuone jinsi sahaba alichokifanya na Mtume salamu alichokifanya. Wa an Sahal ibn Sa'd, kutoka kwa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anna imra'atan, kwamba kuna mwanamke mmoja, ja'at, alikuja, imra'atan ni nakira. Kwa hivyo hakutaja ni mwanamke gani. Wanaweza wana historia wakaenda chini sana wakazama wakaibuka wakasema inawezekana alikuwa ni mtu fulani. Lakini Sahal ibn Sa'd anasema mwanamke mmoja bila shaka ni Muislamu. Alikuja ila Rasulillahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam biburdatin nakashda mansujatin iliyofumwa. Kashda linakuwa kubwa, kuna zile kashda ndogo ndogo za kuweka mabegani, lile kubwa la kuweza kumfunika mtu lote kama vile shuka, kama bedsheet la kujifunika kufunikia kitanda au shuka la kujifunika mtu anayelala. Lakini ni aina ya kashda, na kashda linatengenezwa linatiwa na urembo urembo kidogo, jeupe bila shaka au linaweza kuwa na rangi nyingine. Mansujatin limefumwa, na zamani ufumaji ni wa mikono. Kwa hivyo mwanamke alifanya kazi kubwa ya kulifuma, kulitia uzi, kulitia hapa labda maua nini eh, kulifanya liwe zuri la kupendeza lile kashda. Na inaonekana ilikuwa kazi yake huyu mama kutengeneza vitu kama hivi. Faqalat, mwanamke yule akasema na sajitua nimelifuma kashda hili biadi kwa mkono wangu li aksua kaha nikuvishe wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani memjia ile hamu alitengeneze zuri halafu ambe Mtume avae iwe vile Mtume akihutubia akisalisha akisali ya mwenyewe yeye, yeah, anaona raha kwa kuna nguo yake imo ndani ya mwili wa Mtume salamu na inafanywa ibada na thawabu zinapatikana. Tumevamia na mzuri hapo. Ndio nia yake yule mama. Anamzawadia Mtume swalla salam zawadi tunu kama hiyo. Fa akadha an-nabiy. Tumekalichukua kalipokea.
صلى الله عليه وسلم تنا محتاجا إليه أكلي يحتاجي بيا كهيس يسالي نفا كلي جاريبو يلو يمكا في زوري برابرا كسما نعم نكسمام كوني ممبر نهيلي برابرا كبسا لنا مفوتو لنا مفندسة كل كوني فخرج إلينا أكتوكي أسيسي وإنها إزارو نهيلو لمكوا كما شكالاكي أو كما قوة لكوا كالفا يعني كوا كفوبيا لكوا ملفا فقال فلان mtu mmoja akasema baada kumuona mtume kavaa kitu kile kinachopendeza hajatajwa nani naye kafichwa wenye ugomvi na baadhi ya masahaba watamtafuta huyo wakombe hili korofi fulani akaebu tumuone huyo mtu fulani akasema eh uksunia ya ma ahsana nivishe mie hilo naona nzuri sana ma ahsana taajibu uzuri lioje kwa hilo kashda nipe mie nilivae anamuomba mtume sasa na mtume ndo kishapewa zawadi na limempendeza kweli alafu anatokea mtu analiomba kutoka kwenye mwili wa mtume mimi singempa kwani alolitengeneza sika litengeneza kwa ajili yangu tena vipi unalitaka wewe lakini ndo watu wapo wenye roho hizo hawakioni kitu kizuri mpaka apewe mtu mwingine kishapewa mtu mwingine ndo anakitaka almuhim tutauona moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallam ulipokuwa fakala na mtume akasema hewa nitakupa ndio nitakupa fajala sana nabii sallallahu alayhi wasallam fil majlisi mtume akakaa katika kikao kile wakati ule alipoombwa thumaraja kisha akarudi fatawaha kalikunja na akarudi nyumbani akalikunja thumarsala biha kisha akalituma ile kwa ile bwana aliomba mpelekeni kenda kalivua kula kalikunja vizuri akampa mtu akasema mpelekeni yule fulani kaomba hili akalitoa yeye kapewa kwa heshima zote na yeye kaombwa akalitoa mimi singalitoa ndio nakwambia kashida namna hiyo tena hasa limetengenezwa na mwanamke halafu kaniletea tunu mimi kalitoe silitoe lakini mtume kalitoa akampa faqala lahu alqaumu watu wakamwambia ma ahsanta labisaha nabiyyu sallallahu alayhi wasallam tena muhtajan ilaiha thumma saltahu hukufanya vizuri wewe wakamlaumu watu yule jamaa ma ahsanta hukufanya vizuri umefanya vibaya wewe labisa an-nabiyyu nguo ile keshaivaa mtume sallallahu alayhi wasallam muhtajan ilaiha tena anahitaji thumma saltahu kisha wewe umemuomba tabia gani wanamfokea watu wa alimta na umejua annahu la yaruddu sa'ilan kwamba mtume hana tabia kumnyima mwenye kuomba kitu ikiwa anaweza basi ukimuomba tu kama vile anaona tabu bil mu'minina raufun rahim kwa hivyo umempa muhali umempeleka pabaya kisu kimefika mfupa angekunyima ungeanza kusema mtume gani huyu unamuomba kashla kaliona nzuri hajanipa mimi sijali ukinisema hivyo kwa sababu mimi sio bil mu'minina raufur rahim mimi ni mtu wa kawaida bil mu'minina mkiwa korofi na mimi nitakuwa mkorofi tumeelewana vizuri hapo kwa hivyo ingekuwa illa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo wakamlaumu kwa nini umemfikisha mahala pabaya wakati mgumu mtume imebidi lazima akupe na kitu kapewa kwa heshima zote faqala akasema sikiliza naye anapojitetea inni hakika mimi wallahi naapa kwa Mungu masaltuhu li albasaha sijamuomba nilivae bwana wala sijamuonea choyo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa kapendeza na mimi nataka nipendeze la inama saltu litakuwa kafari mimi nimemuomba alikaje likawe lije liwe sanda yangu kwa kuwa mtume kishalivaa halafu umenkifa nikavishwa pepo mimi sikuomba kwa uchu wa kuvaa nimeomba kwa kutaka baraka za mtume sahaba kama sisi sasa tunaweza haya wewe uliomba singetoa na yule muombaji asingeomba na kama angeomba isingekuwa kwa madhumuni haya ya kutabaruku na sana ndio maana nikasema tukiyasoma vizuri maisha ya sahaba tukasema angalau na sisi tunajiwekea lengo la kukaribia katika maisha yao tutarekebisha tabia nyingi mbaya tulizonazo waislamu lakini ikiwa maisha ya sahaba hatuyajali wala hatuyathamini hatuyafanyii tathmini, hatutizami wapi wamefanikiwa na wapi sisi kwetu ni changamoto, itakuwa kazi sana kuiona kasoro yetu kama umma wa Kiislamu.
Hapa mtume alikuwa na moyo wa kutoa, na yule muombaji kumbe alikuwa na madhumuni thabiti ya kufanyaje, ya kuomba. Tumevamiana vizuri. Hey, kala sal, kasema sal, fakana tikafanu. Na kweli katokea kuwa ndio sanda yake. Alipokufa akazikwa kwenye nguo ile ile aliyoomba kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Bukhari. Hadithi ya mwisho kwenye mlango huu wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal ash'ariyina idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amu 'iyalihim bil madinati جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم. متفق عليه. أرملوا فرغ زادهم أو قارب الفراغ. قارب يو نبي يو قارب نبي يو يمشو كوانغو أين نكتة نيازة كتوكو أبي موسى رضي الله عنه وأنبين الأشعري وكواك أو قبل لك أبو موسى الأشعري قال كسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسيما إن الأشعريين حقيقة هو كو والأشعري دو وكنا بني أبي موسى الأشعري إذا أرملوا في الغزو ونبو ماليزا شاكولا شاو فيتاني أو ونبو كاربيا كماليزا شاكولا شاو فيتاني. Manake wanapokwenda kwenye vita zamani walikuwa kila ukoo unakuwa na komanda wake. Kamanda wa ukoo huu, kamanda wa ukoo huu, kamanda wa ukoo huu. Sasa tabia ya ukoo Asharia na kamanda wao wakiwa na vitani wamekaa siku nyingi, chakula kimekaribia kufanyaje? Kumalizika. Kila mtu anakaribia kumaliza chakula chake. Au kimepungua sana. Au kalla au akipungua ayaluhum. Ukipungua ukoo wao katika bil Madina, katika mji wa Madina, jamaa umakana indahu, ukusanya vyote walivyonavyo fi thawbin wahidi, ndani ya nguo moja. Yani mfano ukoo wao umekosa chakula au uko vitani ndio chakula chao kimeanza kumalizika, wanakutana usiku na kila mwenye chakula anakileta kwenye nguo moja kama mkeka anamwaga. Tumevamiana. Akisha kuweka hapo fi ina inwahini katika wanakuja sasa thumma qtasamu, kisha wanagawana baina baina yao fi ina inwahini katika chombo kimoja. Kwa hivyo mwenye pishi ya ngano, mwenye gunia la ngano, mwenye kikapu cha ngano anamwaga. Alafu anakuja mtu ana kipimo pishi, kopo kubwa lile. Anachota pishi moja anamwekea nyumba hii. Anachota pishi moja anaweka, wanagawana wote kwa usawa. Ingawa walipochangia walichangia kwa utofauti, lakini kuja kugawana wanagawana kwa nini? Kwa usawa katika ukoo wao. Basi mtume akawasifu akasema fahum minni, basi wao wanatokana na mimi kitabia, hizi ndo tabia zangu. Wa ana minu, na mimi natokana na wao kitabia kwa hizo tabia zangu. Mimi si jamaa zangu, lakini mimi na wao tumeungana kwenye hili, kwamba hili ni jambo zuri la kumaliza matatizo ya pamoja, kwamba kila alichonacho mtu kinachanganywa alafu mnakuja mnagawana kwa huu kwa usawa. Muttafaqun alayhi, imefikiwa na Bukhari na Muslim. Armalu manake faragha zaduhum, matumizi yao yamekwisha, au qaraba alfaragh, au yamekaribia kumalizika. Jambo hili tulikuwa nalo sisi, linafanana na hili, sijui kama mpaka leo katika maeneo hasa ya mashamba vijijini huku Zanzibar mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa kama kiunga kimoja, panawekwa mkeka baada ya magharibi. Futari kila inopikwa katika nyumba yote kiunga kile inaletwa pale. Halafu nyote mnafuturu pamoja. Aliyepika muhogo anakuja na muhogo wake, aliyepika ndizi anakuja na ndizi zake. Aliyepika kunde, aliyepika mbaazi, aliyepika uji, sio aliyepika chai, kila mmoja aliyepika tambi, ndizi mbivu, ndizi mbichi wanaleta, halafu mnakula nyote kwa pamoja. Hasa wakati ule vijiji vilikuwa vidogo sana, nyumba tano kumi kwenye kiunga watu kwa wanafanya hivyo. Lakini siku hizi naona kama kwaherini afande sele jiteute, kwaherini amtaniona tena hapa mjini. Imebadilika mambo. Zamani ilikuwa watu wanashare, na ziko jamii mpaka leo kwenye misikiti. Nafikiri hata jamii ya Kibohora wale watu ambao si wagonjwa ni wote wanakwenda na futari zao msikitini magharibi. Na wale kwa sababu wanasali magharibi na lisha
pamoja. Alafu wanakaa kitako wanafuturu wote. Kila mtu kaja na chake. Na wakamweza kwenda taarifa sasa. E bwana leo uko nyumbani mikate ya ufuta. Basi mimi nitapika mikate ya chapati ili tusende na kitu kimoja. Ilikuwa inafanyika. Sisi siku hizi hayo hayafanyiki hatuyawezi. Ama kusema tajiri kapeleka futari msikitini, hili ndo utaliona linatumika kwetu sisi. Na ikisha kwenda, kansikilizia huo ugomvi baada ya sala ya magharibi. Na wakati mwingine unaanza kabla ya sala ya magharibi. Watu wanasali, kuna miji tunagombania juisi. Tena zogo, mwingine atakusali asali, akimaliza ujo, mbio, au nasubiri malize, kaka mwanzo yeye kwenye sala. Hakuna cha sala ya sunna, wala ya nini. Imamu akisoma sura ndefu ama atasaluna, watu wanaguna. Manake tunanjaa, maliza haraka haraka. Nidhamu katika jambo hili bado haiko sawa. Tunasema hizi kasoro kwa lengo la kwamba tujirekebishe nazo. Tumefahamiana? Lakini hii nayo ilikuwepo. Tuna dakika ngapi mpaka adhana? 4. Kuna mtu kasema 4 kabla hata sijamaliza kuuliza. Inaonekana huyu naye futari ameiwahi kweli eh? Tusome huu mlango mdogo na hata baada ya adhana tunaweza tukoendeleza. Babu tanafusi fil umuri al-akhirati. Mlango wa kushindana katika mambo ya akhira. Walistikthari na kufanya wingi. Mima katika vile ambavyo yutabara kubihi. Vinatakiwa baraka ndani yake. Vitu vya kutafuta baraka vifanywe sana. Narudia babu tanafusi. Mlango wa kushindana. Kwa nia njema, sio nia mbaya. Fi umuri al-akhira katika mambo ya akhira. Kwamba fulani kafanya na mimi nifanye katika mambo ya akhira ya kutafuta thawabu na mimi nifanye zaidi, si kwa kushindana kujionesha katika dunia, kushindana kwa ajili ya kutafuta thawabu za nini, za akhira. Walistikthari na kufanya wingi, mimma yutabarakubi, katika mambo yanayoleta baraka. Qala Allahu ta'ala wa fi dhalika, na katika jambo kama hilo, faliyatanafasil mutanafisuna, na washindane wenye kushindana. Si kwa kutafuta sifa na fahari, bali kwa kutafuta thawabu, kwamba na wewe ufanye la kheri kama alifanya mwenzako au zaidi. Wa Ansari ibn Saadi, tunamkuta tena huyo radhiallahu anhu, anna rasul salam utiya bisharabin fashariba minhu wa an yaminihi ghulamun wa an yasarihi al-ashyakh, faqala al-ghulam ata'zanu li an utiya haula'i, faqala al-ghulam la wallahi ya rasul Allah, kwangu mimi ya Rasulullah imewekwa karibu sana. Hiyo yeye na Rasul zinakaa mbali kidogo, kwangu mimi ziko karibu. Ya Rasulullah la uthiru bi nasibi minka ahadan. Fa fatallahu Rasul sallam fi yadihi muttafaqun alayhi. Tallahu bi ta'i al-muthannati fawq ay wada'ahu. Wa hadha al-ghulam huwa Ibn Abbas radiyallahu anhu. Hadithi tena ina mantiki zinazofanana na moja hadithi zilizotangulia katika mlango uliopita. Kutoka kwa Sali bin Saadi Mungu amwiradhi, kwamba Mtume salam utia aliletewa bisharabin, kinywaji maziwa hivi au asali iliyopunguzwa iliyojazwa na maji ikakorogwa inakuwa kama juice, ndio moja katika vinywaji vilivyokuwa wakati huo, mara nyingi inakuwa maziwa hasa ya ngamia. Aliletewa bisharabin minu wa an yamini, na kulia kwake ghulamu, kuna kijana mmoja. Wa ani asari, na kushotoni kwake la shiakhu, kuna watu wazima wazee. Faqala lil ghulami, Mtume sallam akamwambia yule kijana mdogo pale, ata'zanu li an utiya haula'i, unaniruhusu niwape hao watu wazima kwanza? Faqala al ghulamu, kijana yule akasema la, hapana, usiwape wazee au weshakunywa siku nyingi. Lakini utaona mantiki yake. Wallahi ya Rasulullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ya mjumbe Mwenyezi Mungu, la uthiru binasibi, sitopendelea fungu langu minka kutoka kwako ahada na alipate mtu mwingine yote. Fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akampa kile chombo fiadi katika mkono wake. Muttafaqun alayhi, imefikiwa na Bukhari na Muslim. Tupate adhana alafu tutaona nini kinachoendelea. Wa alaikum salaam. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة طيب تله بالتاء المثناة فوق أي وضعه akakiweka kwenye mkono wake kile chombo anu ibn Abbas wa hadha alghulam na kijana huyo alikuwa huwa ibn Abbas radhiallahu anhu aliotaka yeye anywe manzo wazee wasipewe kwanza unaweza kumtafsiri kwa ibn Abbas hana adabu kama ujiangalia vizuri hadithi kwa yeye kataka apewe mwanzo akasema a kitu kina baraka yako nichelewe kwa sababu gani nipe nianze bwana tumefahamiana kwa sababu ile ni baraka kunywa maziwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo akasema nipe kwanza ninyi usiwape hao watu wazima au zishakwisha zao mimi nasonga mbele huko na akawa mwanachuoni mkubwa sana hakuna wakati kijana akiwatangulia wazee mtizame kuna sababu gani msikasirike tu kila wakati yako maeneo yanaweza kuwa hana adabu lakini yako maeneo yana adabu sasa kwa mfano ikiwa mzee anaendesha basikeli na kijana anaendesha basikeli alafu mzee anasuasua na mbele kuna shimo si bora atangulie kijana ili akiliona shimo amwambie subiri hapa pana shimo kwa hivyo anaweza akamtangulia inategemea katika mazingira gani kijana yule anafanyaje anatangulia hiyo nayo hadithi tumalize ya mwisho wa an abi hurairata radhiallahu anhu qala na kutoka abi huraira mgome radhi amesema baina ayubu alayhi salamu yaktasilu uryanan فخر عليه جراد من ذهب فجاء الايوب يحثي في ثوبه كانوا يمدقوا يحثي او يحثي بالياء بفتح الياء يحثي في ثوبه فناداه ربه عز وجل يا ايوب الم اكن اغنيتك عما ترى قال بلى وعزتك ولكن لا غنى بي عن بركتك رواه البخاري
Hadithi hii inasema hivi kwamba alipokuwa Ayubu alayhisalamu ambaye ni nabii kwa Mwenyezi Mungu, nabii Ayubu.